kuja ili niangalie mambo ya watu yangu, vile vile wanajeshi wangu, ili nione kama wanajeshi wako tayari. Manake mimi nisema na sitaki kwenda kwa vita kama sina wanajeshi ambao wana bunduki na risasi. Unajua hiyo? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Nataka kuuliza vijana, mko tayari? Are you ready? Are you ready? Tunaenda kwa vita kali. Tunajua wale ambao tunakwenda kupigana nao. Wale walianza kutengeneza silaha zao kitambo sana. Walianza wakaanza hata kunyeta nyeta. Ati wao wako tayari. Wako tayari. Sisi tulikwambia kutangulia sio nini? Wao ni tayari, wamezuru kila mahali. Sisi tuko na nini? Hapo tukasema hapana. Sisi tutaenda kwa vita sahili mbaya, sisi tuko tayari. Sawa sawa? Kwa hivyo bado tulikuwa tunajitayarisha. Nataka nione kama jeshi yangu iko tayari. Niko tayari. Sasa mimi bado mimi natembea. Sasa nimezuru Kenya. Tulienda huko upande ya Homa Bay. Mali naita Sikri. Kutoka kule Sikri tukaenda Ingo. Kule Kakamega. Kwa Kakamega tukaenda Mombasa. Kwa Mombasa tukaenda Garissa. Kwa Garissa tukaenda huko Turkana. Alafu tukaenda Eldoret. Alafu tukaenda Isiolo. Alafu tukaenda Meru. Embu. Tharaka Nithi. Sasa baadaye tukaenda, sasa tumebaki na Mlima Kenya pande hii, alafu Nairobi. Sawa sawa? Na yote na Ukambani. Na Ukambani. Hayo ndio yamebaki. Lakini yale yote mpaka tumalize kabla ya 9 mwezi ujao. Sawa. 9 mwezi ujao hapa Nairobi. Tutakuwa hapa Nairobi. Hiyo siku ndio mimi nitatangaza kama nitaenda au mimi siendi. Nitaangalia. Nitaangalia kama majeshi yangu yamejitayarisha vilivyo. Vijana, are you ready? Are you ready? Maana mimi nataka ile jeshi mama nikisema forward march. About turn. Fire. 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 Vijana, fire. Vijana, fire. Vijana, fire. Are you ready? Are you ready? Sasa hii Nairobi hii tunataka tuyashike kamili. Hii Nairobi tuko hapa na ODM na Jubilee. Unaelewa vizuri? Tunaunganisha ODM na Jubilee. Kuna mtu anaweza kushinda hapa Nairobi tena? Tunataka MCA zote. Tunaingia ndani. Eh? Nikisema semeni Azimio. MCA yote. Azimio. Semeni Azimio. MCA yote. MP zote. Senator. Women rep. Governor. Rais. Sawa. Sasa hii mambo Azimio nimeleta inaitwa U5. Moja ni utu. Pili ni undugu. Tatu ni umoja. Nne ni usawa. Tano ni uzalishaji.
Ni vizuri. Na inawezekana. Inawezekana nikisema nasemeni inawezekana. Utu. Utu. Undugu. Undugu. Umoja. Umoja. Usawa. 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 Uzalishaji. Uzalishaji. Vijana Tibim. Mama Maria. Vijana Telala. Niko hapa. Niko hapa na tuko hapa unaona pale kale mamisi. Unaona? Unaona Edwin Sifuna? Unaona bwana Mwanje? Bwana Mwanje ndio huyo. Huyo nani? Ozise? Okay. Alafu tuko pale na Esther Pasaris pale. Tuko kule na bwana Osoti. Tuko huko kule na bwana Owino. Mnamjua huyu? Mnamjua huyu? Huyu anaitwa Mzungu wa Katanga. Sasa huyu jamaa alikuwa anacheza mpira kwa timu ya Luo Union. Si unajua Peter Kenneth? Amechezea Luo Union. Sasa na mimi nilicheza Luo Union vile vile. Na Gor Mahia. Sasa wacha Peter salimu nyinyi. Watu ya Makongeni mkopoa. Munamuunga baba mkono. Hebu muonyesheni aelewe. Hata wewe baba umejionea. Na hiyo yote ambayo pia bwana Aladu amesema ya hapa Ukongo yote hiyo baba anasema muwe na bunduki na silaha ya kura yote ni kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mko rada lakini rada ni ya mzae. Rada ni ya mzae. Asanteni sana, Mungu awabariki. Check. Check. Makongeni oe, vijana oe, baba, watu wengi wa wanadanganya ati wanataka kusikia sauti ya vijana, lakini hawako tayari kwa mambo ambayo vijana wanataka kusema. Mimi vijana wamenituma juzi, niseme mbele ya Kenya nzima, kwamba maisha imekuwa ngumu baba, wanataka ukiingia, uangalie bei ya maisha imetukalia sana sisi vijana. Baba, tulikutuma kwa mheshimiwa Uhuru Kenyatta akatuondolea curfew, lakini bado polisi wanangangana na sisi na vijana hapa bado wanatusumbua. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba, chini ya siku 100 tunataka utuangalilie bei ya vitu ambaye inatuumiza sisi. Kitu ya kwanza, bei ya chakula, bei ya unga irudi chini, bei ya mafuta irudi chini. Na ya mwisho vijana, ya mwisho ni gani? Niseme nisiseme? Nimwambie nisimwambie? Niwaambie nisiwaambie? Wewe kama unaona vitu ambayo ni muhimu kwa vijana haikufai wewe, shauri yako. Lakini uzuri baba ni mtu mwenye kutusikiza. Baba, vile umeahidi kila familia ambayo haina mtu mwenye kazi watakuwa napata 6,000 shillings kila mwezi. Haa vijana wamenituma ni kuambie waachie deposit ya 3,000 kwanza leo. Mumesema mjasema? Mumesema mjasema? Deposit ingie siingie? Ingie siingie?
Sawa, baba mwenyewe anasikia na ni mtu mwenye kusikiza na kufanya jinsi ambavyo mnataka. Asante sana watu wa Makongeni, Mungu awabariki. Tuko hapa na mbunge wa Saboti Mheshimiwa Caleb Amisi, wacha wasalimie. Aya, vijana power! Vijana power! Wapi kelele ya baba Raila Amolo Odinga? Mimi naitwa Caleb Amisi. Mimi ni mbunge wa Saboti. Nimekuja kuambia Saboti, Trans Nzoia, Western yote iko behind baba Raila Amolo Odinga. Hapa Makongeni mnasema rais wa tano ni nani? Na mnajua baba akiingia State House 6,000 pap. Sema pap. 6,000? 6,000? Tarehe ni next year. Tuingishe baba atupe 6,000 chap chap, si ndio hiyo? Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Osotsi, tafadhali kwa haraka. Mheshimiwa Pasaris, naomba ukuje usalimie watu wako wa Nairobi tafadhali. We, wacha wacha Mheshimiwa Osotsi. We. Asante sana Mheshimiwa Osotsi. Vijana we! Vijana we! Mimi ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi kutoka Vihiga. Na huko Vihiga wanasema rais wa tano wa Kenya ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mimi nimesikia jamaa mwingine akisema yeye ako na track record kuliko baba. Yeye tunajua ako na track record kwa mambo ya corruption. Yeye tunajua ako na track record kwa mambo ya uongo. Lakini rais wetu wa tano ambaye tunaingiza 90 minutes game ya 90 minutes ni Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Nchi yetu vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, haya. Vijana oye. Sisi tuko hapa na baba kupigia baba debe hapa na kuhakikisha kwamba Nairobi yote inapaki chini ya baba. Since 2007 baba ndiye amekuwa kikogo wa Nairobi na tunataka tuhakikishe kwamba itapaki vile vile. Na baba amesema anaunganisha inji nzima na ameshikana President Uhuru Kenyatta na sisi tuko nyuma yake. Asanteni, Mungu awabariki. Mimi naitwa Mheshimiwa Timu Wanyonyi, mbunge wa Westlands. Apache, vijana eh? Vijana! Leo ni siku ya Raila Amolo Odinga, the fifth president of Kenya. Oh. Sawa waze? Makongeni hoi! Makongeni hoi! Baba Tibim! ODM riap! Sisi tunaomba kura ya Raila Amolo Odinga. Ebu nisikie kwa shangwe na vigelegele. Raila Amolo Odinga. Mimi naitwa Jatong. Fifth, pali huko ni Makongeni. Tukiongozwa na worship. Hii ishara ni ishara ya mapenzi kwa watu ya Makongeni. Na ndio tunasema
kura yenye tunapiga 2022 ni ya nani? Raila Amolo Odinga. Asante sana. Asante. Kwa majina mimi naitwa Mwenje, na sisi watu wa Mlima Kenya tulikuwa na baba Nyandarua, na mliona mlima, baba amepanda mlima, yeye ni tinga. Tinga ndio inapanda mlima, si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo sisi kama watu wa Mlima Kenya tunasema baba ndio rais wa tano, na tumeungana hapa Nairobi ni handshake, tushikane ndio tuhakikishe baba ameenda wapi? State House, sema baba. State House, baba. State House, baba. State House, baba. Asanteni sana. Haya, haya, haya. Sasa vijana wewe, mama hai, nimesikia yale maneno ambayo Sifuna amesema. Ile kilio yenu mimi naelewa. Ngojeni kwanza kijana. Haya. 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 Sasa mimi najua bei maisha imekuwa adimu, bei ya bidhaa imepanda juu, na hii COVID imeporomosha uchumi. Sengine kazi hakuna, sengine biashara imeanguka na kadhalika, ama sivyo? Kwa hivyo yale kilio mimi nasikia, bei ya unga, bei ya mafuta, sio? Na kila kitu mbaki hapa hapo. Mimi nitapeleka ujumbe hii kwa Uhuru Kenyatta. Sawa sawa. Ikifika mwaka ujao sitakuwa mimi napeleka tena, itakuwa mimi mwenyewe naamua. Sawa sawa. Lakini wakati huu bado mimi nauliza, sio? Nitauliza yale ambayo yeye anaweza. Mbona juzi nilimuuliza yeye mambo ya kazi mtaani? Semerudisha. Semerudisha. Nataka hiyo kazi mtaani iongezwe pesa kipindi mbaya kuja Januari hapa. Iende mpaka mwezi wa 8 mwaka ujao. Sawa sawa. Sawa vijana. Nataka vijana wasimame imara. Na wasimame na aladwa. Okay, juu. Sawa sawa. Vijana wewe. Nataka vijana wajiandikishe, washike bunduki na risasi. Sawa. Manake tarehe 9 mwezi ujao hapa Nairobi mimi nitatangaza. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa unaona reggae ilienda half time. Sawa. Itarudi tu. Lakini sasa tunambia wa Kenya, let us get together and feel all right. Haya, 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 kidogo, reggae kidogo, reggae kidogo. Watu wa mtaani oye, watu wa Kongo oye, watu wa Lolo oye, watu wa Mbote oye, viwandani oye, Marisho oye, Jerry oye, Harambe oye, Salem oye. Yangu ni machache. Mimi ni mwenyeji. Baba amekubali kuja mtaani, si ndio? Na sisi watu wa mtaani tumeshachukua kura, tuko tayari, si ndio? Sisi tumezaliwa tutakam, si ndio? Na baba ni mtu wa Salem, si ndio? Baba ni wanayama ni Oshago. Ni wanayama Oshago. Aladwa ni Oshago mwanai. Tunachagua mtu wanayama Oshago. So wangapi tapigia baba kura hapa? Wangapi? Nataka kuona. Inua mkono kila mtu. Inua, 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 inua. Kwa hivyo baba ni rais wa tano wa Kenya. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Wangapi kwa mkono nakubali baba? Baba tunakushukuru kwa mambo ya kazi mtaani.
manyumba zetu hapa Kaloleni, Makongeni na Kaloleni, nataka kukomba ombi moja. Nataka uongee na NMS waturuhusu watupate nafasi manyumba zetu kwanza zipangwe zisibomolewe kabla ujambiwa. Tunataka maendeleo ifanywe, lakini ifanywe kwa njia ya utaratibu. Si ni kweli? Mimi najua hapa baba una kura zako. Hapa Makongeni umetusaidia manyumba. Umejua mambo Kaloleni, mambo ya botela na viwandani. Sisi tunasema hivi, kura yetu ni ya baba engineer Raila Amolo Odinga. Na mimi hapa mnajua tano tena. Tano. Mungu awabariki sana. Shikilia Devi, Devi shikilia. Shikilia, shikilia kidogo Devi. Hakuna kudandia gari kwa hii safari tafadhali. Hatutaki shikilia Devi tafadhali. Devi. Eh, na tunasema magari yafuate yale mitindo ambayo yamewekwa tafadhali. Hakuna kuhangwa gari. Twende kazi selector. Niko tayari. Manake mimi nisema na sitaki kwenda kwa vita kama sina wanajeshi ambao wana bunduki na risasi. Unajua hiyo? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa. Nataka kuuliza vijana, mko tayari? Are you ready? Are you ready? Tunaenda kwa vita kali. Tunajua wale ambao tunakwenda kupigana nao. Wale walianza kutengeneza silaha zao kitambo sana. Walianza wakaanza hata kunyeta nyeta. Hadi wao wako tayari. Wako tayari. Sisi tulikwambia kutangulia sio nini? Wao tayari wamezuru kila mahali. Sisi tuko na nini? Hapo tukasema hapana. Sisi tutaenda kwa vita saa ile mbaya sisi tuko tayari. Sawa sawa. Kwa hivyo bado tulikuwa tunajitayarisha. Nataka nione kama jeshi yangu iko tayari. Niko tayari. Sasa mimi bado mimi natembea. Sasa nimezuru Kenya. Tulienda huko upande ya Homa Bay. Mali naitwa Sikri. Kutoka kule Sikri tukaenda Ingo. Kule Kakamega. Kutoka Kakamega tukaenda Mombasa. Kwa Mombasa tukaenda Garissa. Kwa Garissa tukaenda huko Turkana. Alafu tukaenda Eldoret. Alafu tukaenda Isiolo. Alafu tukaenda Meru. Embu. Tharaka Nithi. Sasa baadaye tukaenda sasa tumebaki na Mlima Kenya pande hii. Alafu Nairobi. Sawa sawa. Ayote na ukambani. Na ukambani. Hayo ndio imebaki. Lakini yale yote mpaka tumalize kabla ya 9 mwezi ujao. Sawa. 9 mwezi ujao hapa Nairobi. Tutakuwa hapa Nairobi. Hiyo siku ndio mimi nitatangaza kama nitaenda au mimi siendi. Nitaangalia kama majeshi yangu yamejitayarisha vilivyo. Vijana, are you ready? Are you ready? Maana mimi nataka ile jeshi mama nikisema forward march. About turn. Fire. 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 Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Are you ready? Are you ready? Sasa hii Nairobi hii tunataka tuyashike kamili. Hii Nairobi tuko hapa na ODM
na Jubilee. Naelewa vizuri? Tunaunganisha ODM na Jubilee. Kuna mtu anaweza kushinda hapa tunarudi tena? Tunataka MCA zote. Tunaingia ndani. Eh? Nikisema semeni Azimio. MCA yote. Azimio. Semeni Azimio. MCA yote. MP zote. Senator. Women rep. Governor. Rais. Sawa. Sasa hii mambo Azimio nimeleta inaitwa U5. Moja ni utu. Pili ni undugu. Tatu ni umoja. Nne ni usawa. Tano ni uzalishaji. Ni vizuri? Na inawezekana. Inawezekana nikisema nasemeni inawezekana. Utu. Utu. Undugu. Undugu. Umoja. Umoja. Usawa. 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 Uzalishaji. Uzalishaji. Vijana Timim. Mama Maria. Vijana Telala. Niko hapa. Niko hapa na tuko hapa unaona pale kale mamisi. Unaona? Unaona Edwin Sifuna? Unaona bwana Mwenje? Bwana Mwenje ndio huyo. Huyo nani? Aziz, eh? Okay. Alafu tuko pale na Esther Pasaris pale. Tuko kule na bwana Osotsi. Tuko huko kule na bwana Owino. Mnamjua huyu? Mnamjua huyu? Huyu anaitwa Mzungu wa Katanga. Sasa huyu jamaa alikuwa anacheza mpira kwa timu ya Luo Union. Si unajua Peter Kenneth? Amechezea Luo Union. Sawa. Na mimi nilicheza Luo Union vile vile. Na Gor Mahia. Sawa. Wacha Peter asalimu nyinyi. Watu ya Makongeni mkopoa. Munamuunga baba mkono. Hebu muonyesheni aelewe. Hata wewe baba umejionea. Na hiyo yote ambayo pia bwana Aladu amesema ya hapa Ukongo yote hiyo baba anasema muwe na bunduki na silaha ya kura yote ni kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mko rada lakini. Rada ni ya mzae. Rada ni ya mzae. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sik. Makongeni oe! Vijana oe! Baba, watu wengi wa wanadanganya ati wanataka kusikia sauti ya vijana. Lakini hawako tayari kwa mambo ambayo vijana wanataka kusema. Mimi vijana wamenituma juzi niseme mbele ya Kenya nzima kwamba maisha imekuwa ngumu baba, wanataka ukiingia uangalie bei ya maisha imetukalia sana sisi vijana. Baba, tulikutuma kwa mheshimiwa Uhuru Kenyatta akatuondolea curfew. Lakini bado polisi wanangangana na sisi na vijana hapa bado wanatusumbua. Niseme nisiseme?
Baba, chini ya siku 100 tunataka utuangalilie bei ya vitu ambaye inatuumiza sisi. Kitu ya kwanza, bei ya chakula, bei ya unga irudi chini. Bei ya mafuta irudi chini. Na ya mwisho vijana, ya mwisho ni gani? Niseme nisiseme? Nimwambie nisimwambie? Niwaambie nisiwaambie? Wewe kama unaona vitu ambayo ni muhimu kwa vijana haikufai wewe, shauri yako. Lakini uzuri baba ni mtu mwenye kutusikiza. Baba, vile umeahidi kila familia ambayo haina mtu mwenye kazi watakuwa napata 6000 shillings kila mwezi. Hawa vijana wamenituma ni kuambie waachie deposit ya 3000 kwanza leo. Mumesema mjasema? Mumesema mjasema? Deposit ingie siingie? Ingie siingie? Sawa, baba mwenyewe anasikia na ni mtu mwenye kusikiza na kufanya jinsi ambavyo mnataka. Asante sana watu wa Makongeni, Mungu awabariki. Tuko hapa na mbunge wa Saboti Mheshimiwa Caleb Amisi, wacha wasalimie. Aya, vijana power! Vijana power! Wapi kelele ya baba Raila Amolo Odinga? Mimi naitwa Caleb Amisi. Mimi ni mbunge wa Saboti. Nimekuja kuambia Saboti, Trans Nzoia, Western yote iko behind baba Raila Amolo Odinga. Hapa Makongeni mnasema rais wa tano ni nani? Na mnajua baba akiingia State House 6000 pap. Sema pap. 6000 tarehe ni next year, tuingishe baba atupe 6000 chap chap, si ndio hiyo? Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Osotsi, tafadhali kwa haraka. Mheshimiwa Pasaris, naomba ukuje usalimie watu wako wa Nairobi tafadhali. Wewe acha Mheshimiwa Osotsi. Wewe asante sana Mheshimiwa Osotsi. Vijana wewe! Vijana wewe! Mimi ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi kutoka Vihiga. Na huko Vihiga wanasema rais wa tano wa Kenya ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mimi nimesikia jamaa mwingine akisema yeye ako na track record kuliko baba. Yeye tunajua ako na track record kwa mambo ya corruption. Yeye tunajua ako na track record kwa mambo ya uongo. Lakini rais wetu wa tano ambaye tunaingiza 90 minutes game ya 90 minutes ni Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Nasema one love baba, one love ha? Kila mtu akumbuke azimio la umoja ni mpango ya baba ili Kenya iwe kitu kimoja, tufanye kazi, tuendeshe nchi yetu vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya vijana oye, sisi tuko hapa na baba kupigia baba debe hapa na kuhakikisha kwamba Nairobi yote na paki chini ya baba. Since 2007 baba ndiye amekuwa kikogo wa Nairobi na tunataka tuhakikishe kwamba itapaki vile vile. Na baba amesema anaunganisha nchi nzima na ameshikana President Uhuru Kenyatta na sisi tuko nyuma yake. Asanteni, Mungu awabariki. Mimi naitwa Mheshimiwa Timu Wanyonyi, mbunge wa Westlands.
Apache, vijana eh? Vijana, leo ni siku ya Raila Amolo Odinga, the fifth president of Kenya. Oh. Sawa waze? Makongeni hoi! Makongeni hoi! Baba Tibim! ODM Riap! Sisi tunaomba kura ya Raila Amolo Odinga. Ebu nisikie kwa shangwe na vigelegele. Raila Amolo Odinga. Mimi naitwa Jatong. Fifth, pali huko ni Makongeni. Tukiongozwa na worship. Hii ishara ni ishara ya mapenzi kwa watu ya Makongeni. Na ndio tunasema kura yenye tunapiga 2022 ni ya nani? Raila Amolo Odinga. Asante sana. Asante. Kwa majina mimi naitwa Mwenje, na sisi watu wa Mlima Kenya tulikuwa na baba Nyandarua, na mliona mlima, baba amepanda mlima, yeye ni tinga. Tinga ndio inapanda mlima, si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo sisi kama watu wa Mlima Kenya tunasema baba ndio rais wa tano, na tumeungana hapa Nairobi ni handshake, tushikane ndio tuhakikishe baba ameenda wapi? State House, sema baba, State House baba, State House baba, State House baba. Asanteni sana. Haya, haya, haya. Sasa vijana hoi, mama hai, nimesikia yale maneno ambayo Sifuna amesema. Ile kilio yenu mimi naelewa. Ngojeni kwanza kijana. Haya. Haya. Aya. Sasa mimi najua bei maisha imekuwa adimu. Bei ya bidhaa imepanda juu. Na hii COVID imeporomosha uchumi. Sengine kazi hakuna, sengine biashara imeanguka na kadhalika, kama sivyo. Kwa hivyo yale kilio mimi nasikia, bei ya unga, bei ya mafuta, sio, na kila kitu mbaki hapa hapo. Mimi nitapeleka ujumbe hii kwa Uhuru Kenyatta. Sawa sawa. Ikifika mwaka ujao sitakuwa mimi napeleka tena, itakuwa mimi mwenyewe naamua. Sawa sawa. Lakini wakati huu bado mimi nauliza, sio, nitauliza yale ambayo yeye anaweza. Mbona juzi nilimuuliza yeye mambo ya kazi mtaani? Semerudisha. Semerudisha. Nataka hiyo kazi mtaani iongezwe pesa kipindi ambacho nakuja Januari hapa. Iende mpaka mwezi wa 8 mwaka ujao. Sawa sawa. Sasa vijana, nataka vijana wasimame imara. Na wasimame na aladwa. Okay, juu. Sawa sawa. Vijana wewe, nataka vijana wajiandikishe, washike bunduki na risasi. Sawa. Manake tarehe 9 mwezi ujao hapa Nairobi mimi nitatangaza. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa unaona reggae ilienda half time. Sawa. Itarudi tu. Lakini sasa tunambia wa Kenya, let us get together and feel all right. Haya, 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 kidogo, reggae kidogo, reggae kidogo. Watu wa mtaani oe, watu wa Kongo oe, watu wa Lolo oe, watu wa Mbote oe, viwandani oe,
Marisho oye, Jerry oye, Arambe oye, Salem oye. Yangu ni machache, mimi ni mwenyeji, baba mekubali kuja mtani, sindio? Na sisi watu wa mtani tumeshachukua kura, tuko tayari, sindio? Sisi tumezaliwa tutakaa, sindio? Na baba ni mtu wa Salem, sindio? Baba ni wanayama ni washago? Ni wanayama washago? Aladwa ni washago mwanai? Tulechagua mtu wanayama washago? So wangapi atapigia baba kura hapa? Wangapi? Nataka kuona. Inua mkono kila mtu. Inua. Kwa hivyo baba ni rais wa tano wa Kenya. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Wangapi kwa mkono nakubali baba? Baba tunakushukuru kwa mambo ya kazi mtaani, manyumba zetu hapa Kaloleni, Makongeni na Kaloleni. Nataka kukomba ombi moja. Nataka uongee na NMS waturuhusu watupatie nafasi manyumba zetu kwanza zipangwe zisibomolewe kabla hujaambiwa. Tunataka maendeleo ifanywe, lakini ifanywe kwa njia ya utaratibu. Si ni kweli? Mimi najua hapa baba una kura zako. Hapa Makongeni umetusaidia manyumba. Umejua mambo ya Kaloleni, mambo ya botela na viwandani. Sisi tunasema hivi, kura yetu ni ya baba injinia Raila Amolo Odinga. Na mimi hapa mnajua tano tena. Tano. Mungu awabariki sana. Shikilia Devi, Devi shikilia. Shikilia kidogo Devi. Hakuna kudandia gari kwa hii safari tafadhali. Hatutaki shikilia Devi tafadhali. Devi. Eh, na tunasema magari yafuate yale mitindo ambayo yamewekwa tafadhali. Hakuna kuhang kwa gari. Twende kazi selector. Kuja ili niangalie mambo ya watu yangu. Vile vile wanajeshi wangu. Ili nione kama wanajeshi wako tayari. Manake mimi nisema na sitaki kwenda kwa vita kama sina wanajeshi ambao wana bunduki na risasi. Unajua hiyo? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Nataka kuuliza vijana, mko tayari? Are you ready? Are you ready? Tunaenda kwa vita kali. Tunajua wale ambao tunakwenda kupigana nao. Wale walianza kutengeneza silaha zao kitambo sana. Walianza wakaanza hata kunyeta nyeta. Ati wao wako tayari. Wako tayari. Sisi tulikwambia kutangulia sio nini? Wao tayari wamezuru kila mahali. Sisi tuko na nini? Hapo tukasema hapana. Sisi tutaenda kwa vita sahili mbaya, sisi tuko tayari. Sawa sawa? Kwa hivyo bado tulikuwa tunajitayarisha. Nataka nione kama jeshi yangu iko tayari. Niko tayari. Sasa mimi natembea. Sasa nimezuru Kenya. Tulianda huko upande ya Homa Bay. Mali naitwa Sikri. Kutoka kule Sikri tukaenda Ingo. Kule Kakamega. Kwa Kakamega tukaenda Mombasa. Kwa Mombasa tukaenda Garissa. Kwa Garissa tukaenda huko Turkana. Alafu tukaenda Eldoret. Alafu tukaenda Isiolo. Alafu tukaenda Meru, Embu, Tharaka Nithi. Sasa baadaye tukaenda, sasa tumebaki na Mlima Kenya pande hii, alafu Nairobi. Sawa? Yote na Ukambani. Na Ukambani. Hayo ndio imebaki. Lakini yale yote mpaka tumalize kabla ya 9 mwezi ujao.
Tarehe 9 mwezi ujao hapa Nairobi. Tutakuwa hapa Nairobi. Hiyo siku ndio mimi nitatangaza. Kama nitaenda mimi siendi. Nitaangalia. Nitaangalia kama majeshi yangu yamejitayarisha vilivyo. Vijana, are you ready? Are you ready? Maana mimi nataka ile jeshi mimi nikisema forward march. About turn. Fire. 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 Vijana, fire. Vijana, fire. Vijana, fire. Are you ready? Are you ready? Sasa hii Nairobi hii tunataka tuyashike kamili. Hii Nairobi tuko hapa na ODM na Jubilee. Naelewa vizuri? Tunaunganisha ODM na Jubilee. Kuna mtu anaweza kushinda hapa Nairobi tena? Tunataka MCA zote. Tunaingia ndani. Eh? Nikisema semeni Azimio. MCA yote. Azimio. Semeni Azimio. MCA yote. MP zote. Senator. Women rep. Governor. Rais. Sawa. Sasa hii mambo Azimio nimeleta inaitwa U5. Moja ni utu. Pili ni undugu. Tatu ni umoja. Nne ni usawa. Tano ni uzalishaji. Ni vizuri? Na inawezekana. Inawezekana nikisema nasemeni inawezekana. Utu. Utu. Undugu. Undugu. Umoja. Umoja. Usawa. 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 Uzalishaji. Uzalishaji. Vijana Timim. Mama Maria. Vijana Telala. Niko hapa. Niko hapa na tuko hapa, unaona pale kale mamisi. Unameona? Unaona Edwin Sifuna? Unamona bwana Mwenje? Bwana Mwenje ni huyo. Huyo nani? Ozis, eh? Okay. Alafu tuko pale na Esther Pasaris pale. Tuko kule na bwana Osoti. Tuko huko kule na bwana Owino. Mnamjua huyu? Mnamjua huyu? Huyu anaitwa mzungu wa Katanga. Sasa huyu jamaa alikuwa anacheza mpira kwa timu ya Luo Union. Si unajua Peter Kenneth? Amechezea Luo Union. Sawa. Na mimi nilicheza Luo Union vile vile. Na Gor Mahia. Sawa. Wacha Peter asalimu nyinyi. Watu ya Makongeni mkopoa. Munamuunga baba mkono. Hebu muonyesheni aelewe. Hata wewe baba umejionea. Na hiyo yote ambayo pia bwana Aladu amesema hapa Ukongo yote hiyo baba anasema muwe na bunduki na silaha ya kura yote ni kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mko rada, lakini rada ni ya mzae. Rada ni ya mzae. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Che. Makongeni oe, vijana oe. Baba, watu wengi wao wanadanganya ati wanataka kusikia sauti ya vijana, lakini hawako tayari kwa mambo ambayo vijana wanataka kusema. Mimi vijana wamenituma juzi niseme mbele ya Kenya nzima kwamba maisha imekuwa ngumu. Baba, wanataka ukiingia uangalie bei ya maisha imetukalia sana sisi vijana. Baba, tulikutuma kwa mheshimiwa Uhuru Kenyatta akatuondolea curfew, lakini bado polisi wanangangana na sisi na vijana hapa bado wanatusumbua. Niseme nisiseme. Baba, chini ya siku 100 tunataka utuangalilie bei ya vitu ambaye inatuumiza sisi. Kitu ya kwanza, bei ya chakula, bei ya unga irudi chini. Bei ya mafuta irudi chini. Na ya mwisho vijana, ya mwisho ni gani? Niseme nisiseme? Nimwambie nisimwambie? Niwaambie nisiwaambie? Wewe kama unaona vitu ambayo ni muhimu kwa vijana haikufai wewe, shauri yako. Lakini uzuri baba ni mtu mwenye kutusikiza. Baba, vile umeahidi kila familia ambayo haina mtu mwenye kazi watakuwa napata 6,000 shillings kila mwezi. Hawa vijana wamenituma ni kuambie waachie deposit ya 3,000 kwanza leo. Mumesema mjasema? Mumesema mjasema? Deposit ingie siingie? Ingie siingie? Sawa, baba mwenyewe anasikia na ni mtu mwenye kusikiza na kufanya jinsi ambavyo mnataka. Asante sana watu wa Makongeni, Mungu awabariki. Tuko hapa na mbunge wa Saboti mheshimiwa Caleb Amisi, wacha wasalimie. Aya, vijana pawa! Vijana pawa! Wapi kelele ya baba Raila Amolo Odinga? Mimi naitwa Caleb Amisi. Mimi ni mbunge wa Saboti. Nimekuja kuambia Saboti, Trans Nzoia, Western yote iko behind baba Raila Amolo Odinga. Hapa Makongeni mnasema rais wa tano ni nani? Na mnajua baba akiingia State House 6,000 pap. Sema pap. 6,000? 6,000? Tarehe ni next year. Tuingishe baba atupe 6,000 chap chap, si ndio hiyo? Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana mheshimiwa Osotsi, tafadhali kwa haraka. Mheshimiwa Pasaris, naomba ukuje usalimie watu wako wa Nairobi tafadhali. We, wacha mheshimiwa Osotsi. We. Asante sana mheshimiwa Osotsi. Vijana wewe. Vijana wewe. Mimi ni mheshimiwa Godfrey Osotsi kutoka Vihiga. Na huko Vihiga wanasema rais wa tano wa Kenya ni mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mimi nimesikia jamaa mwingine akisema yeye ako na track record kuliko baba. Yeye tunajua ako na track record kwa mambo ya corruption. Yeye tunajua ako na track record kwa mambo ya uongo. Lakini rais wetu wa tano ambaye tunaingiza 90 minutes game ya 90 minutes ni Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Sema one love baba, one love ha? Kila mtu akumbuke azimio la umoja ni mpango ya baba ili Kenya iwe kitu kimoja, tufanye kazi, tuendeshe nchi yetu vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, haya. Vijana oye. Sisi tuko hapa na baba kupigia baba debe hapa na kuhakikisha kwamba Nairobi yote inapaki chini ya baba. Since 2007 baba ndiye amekuwa kikogo wa Nairobi na tunataka tuhakikishe kwamba itapaki vile vile. Na baba amesema anaunganisha inji nzima na ameshikana President Uhuru Kenyatta na sisi tuko nyuma yake. Asanteni, Mungu awabariki. Mimi naitwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi, mbunge wa Westlands. Apache, vijana eh? Vijana! Leo ni siku ya Raila Amolo Odinga, the fifth president of Kenya. Oh. Sawa waze? Makongeni hoe! Makongeni hoe! Baba Tibim! ODM Riap! Sisi tunaomba kura ya Raila Amolo Odinga. Ebu nisikie kwa shangwe na vigelegele. Raila Amolo Odinga. Mimi naitwa Jatong. Fifth pali huko ni Makongeni. Tukiongozwa na worship. Hii ishara ni ishara ya mapenzi kwa watu ya Makongeni. Na ndio tunasema kura yenye tunapiga 2022 ni ya nani? Raila Amolo Odinga. Asante sana. Asante. Kwa majina mimi naitwa Mwenje. Na sisi watu wa Mlima Kenya tulikuwa na baba Nyandarua na mliona mlima, baba amepanda mlima, yeye ni tinga. Tinga ndio inapanda mlima, si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo sisi kama watu wa Mlima Kenya tunasema baba ndio rais wa tano na tumeungana hapa Nairobi ni handshake, tushikane ndio tuhakikishe baba ameenda wapi? State House, sema baba, State House baba, State House baba, State House baba. Asanteni sana. Haya, haya, haya. Sasa vijana hoi, mama hai, nimesikia yale maneno ambayo Sifuna amesema. Ile kilio yenu mimi naelewa. Ngojeni kwanza kijana. Haya. Haya. Aya. Sasa mimi najua bei maisha imekuwa adimu. Bei ya bidhaa imepanda juu. Na hii COVID imeporomosha uchumi. Sengine kazi hakuna, sengine biashara imeanguka na kadhalika, kama sivyo. Kwa hivyo yale kilio mimi nasikia, bei ya unga, bei ya mafuta, sio? Na kila kitu imebaki hapa hapo. Mimi nitapeleka ujumbe hii kwa Uhuru Kenyatta. Sawa sawa? Ikifika mwaka ujao sitakuwa mimi napeleka tena, itakuwa mimi mwenyewe naamua. Sawa sawa? Lakini wakati huu bado mimi nauliza, sio? Nitauliza yale ambayo yeye anaweza. Mbona juzi nilimuuliza yeye mambo ya kazi mtaani? Semerudisha. Semerudisha. Nataka hiyo kazi mtaani iongezwe pesa kipindi ambacho nakuja Januari hapa. Iende mpaka mwezi wa 8 mwaka ujao. Sawa sawa? Sawa vijana. Nataka vijana wasimame imara. Na wasimame na aladwa. Wakati huu. Sawa sawa. Vijana wewe,
nataka vijana wajiandikishe, washike bunduki na risasi. Sawa. Manake tarehe 9 mwezi ujao hapa Nairobi mimi nitatangaza. Sawa. Sawa. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa unaona reggae ilienda half time. Sawa. Itarudi tu. Lakini sasa tunambia wa Kenya, let us get together and feel all right. Haya, kidogo, reggae kidogo, reggae kidogo. Watu wa mtaani oye, watu wa Kongo oye, watu wa Lolo oye, watu wa Mbote oye, viwandani oye, Marisho oye, Jerry oye, Harambe oye, Salem oye. Yangu ni machache, mimi ni mwenyeji, baba amekubali kuja mtaani, si ndio? Na sisi watu wa mtaani tumeshachukua kura, tuko tayari, si ndio? Sisi tumezaliwa tutakam, si ndio? Na baba ni mtu wa Salem, si ndio? Baba ni wanayama ni Oshago. Ni wanayama Oshago. Aladwa ni Oshago mwanai. Tunachagua mtu wanayama Oshago. So wangapi atapigia baba kura hapa? Wangapi? Nataka kuona. Inua mkono kila mtu. Inua. Kwa hivyo baba ni rais wa tano wa Kenya. Munakubali hiyo? Munakubali hiyo? Wangapi kwa mkono nakubali baba? Baba tunakushukuru kwa mambo ya kazi mtaani, manyumba zetu hapa Kaloleni, Makongeni na Kaloleni. Nataka kukuomba ombi moja. Nataka uongee na NMS, waturuhusu, watupate nafasi, manyumba zetu kwanza zipangwe, zisibomolewe kabla hujaambiwa. Tunataka maendeleo ifanywe, lakini ifanywe kwa njia ya utaratibu. Si ni kweli? Mimi najua hapa baba una kura zako. Hapa Makongeni umetusaidia manyumba. Umejua mambo ya Kaloleni, mambo ya Mbotela na viwandani. Sisi tunasema hivi, kura yetu ni ya baba Engineer Raila Amolo Odinga. Na mimi hapa mnajua tano. Mungu awabariki sana. Shikilia Devi, shikilia. Shikilia kidogo Devi. Hakuna kudandia gari kwa hii msafara, tafadhali. Hatutaki, shikilia Devi, tafadhali. Devi. Na tunasema magari yafuate yale mitindo ambayo yamewekwa, tafadhali. Hakuna kuhangwa gari.